Haleluya, tumeandaliwa sabato. Haleluya. Haleluya. Ningekuwa naweza cross niende nishike nikiwa huko ingekuwa sawa. Yena amejirusha. Amejirusha zetoleka. Wewe. Nogopa maji. What in the world? Usiogope. Sasa ona umesema ni pesa ngapi? Kwani ni phone gani hiyo? Ni simu gani? Yata, ni hata chama ni gani? Ni smartphone. Sasa sisi mmoja shida. Niko na pesa cash. Niko na pesa cash na tulishafika huko hata wamaliza kubatiza watu wanataka kutoka. Tunataka kurudi huko. Wewe take care nimalize. Alafu na kustua. Na hiyo sisi mbona mbona mnakawia kushika? Okay. Sasa nakuja. Amen. Thank you.
Kuna mwenye jo change? But ume change? Anaenda hivyo. Anaenda hivyo. Oh, sasa. Na hivi tu zako wapi? Zake ni mwambia kuponi shikia. Wapi? Hiyo basi kwa pale. Oh, sasa. Na ya kupanguza yeye. Iko huko. Kuna leso iko huko. Sasa hiyo leso ndio nataka at least nisaidie naye. Hiyo ama hiyo. Sini uso tu. Eh, man, kitchen ni bukan lah. Pop. Pop, kupeleku. Wengine wapange hapa. Kwa sababu wengine nyuma ya huyu. Panga panga. Haleluya. Haleluya. Ukitaka upande wa dai. Ni dai. Panga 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 laini hapa. Tambi tabaki kwa nini? Tabaki. Tabaki kwa toa. Haleluya. Iko hapa. Nimchukulie picha. Kwani nakutoa huko kwa mfuko jamani. Na wanataka kuchukua picha. Sawa sawa. Dogani yombo. Yombo. Anga yombo. Eh wange. Koro do receive a catch. Sawa sawa. Ndio. Kombanya. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Ukumbwa jaenda wote. Mkale mkale asikae kebuto doga betepi on ajafunika hata nini ajafunika mena TV kebuto Kebutu kumbu umezoea maji. Haleluya kwa maji na roho. Haleluya. Ukitaka ufalme wa Zayuni. Uzaliwe tena. Umezaliwe tena. Haleluya. Kujiamini baba. Mbona? Pokea, pokea mgeni. Ukitaka ufalme wa Zayuni. Uzaliwe tena. Amezaliwa tena. Haleluya kwa maji na roho. Haleluya. Ukitaka ufalme wa Zayuni. Uzaliwe tena.
Maragoli. Mapua, mapua, tafadhali funika. Funika mapua. Amezaliwa tena. Haleluya kwa majina ro. Haleluya. Ukitaka wewe msi change. Ukisha change toa, kuja na ya maji. Nimesema nimerudia lakini kusikia ndio wajapata vizuri. Nimesema msi change, wanatafuta mali ya kuchange. Poleni sana. Hey. Haleluya, tumeandaliwa sabato. Haleluya.